125,000. Evanisi mi mirieri. I'm an almost speaker now to ma 2000 jabari go nice bono onta kete ko saba aba watatu bache as a request your family curious rogers na nyona please vale go chaiga gere ba ko bicha ki ba ko nyagukora ma buna bwabu curious anyona na rogers na bwabu mbiyamono I think mwakorebia Naiche ngokora ero ngoria ne ya 2000 ngo Rwanda igaria mabune chomo na mu women rep 5000 na chechi tigamente chia ne 2000 gade to chibe kalia mbiye mna se ngijeri baga to amanyire nga to abira benge esai tigaba konye timonga ne ti umuroberi ne ria mbiye mna Nataka kutoa vote of thanks on behalf of the family. Kwa majina naitwa Jared Omao. These are my first cousins. Nataka kushukuru kwa wale wote ambao tumeshikiana pamoja. Nataka kushukuru all the judges from Nairobi and Eronge. Na kanisa letu la hapa Iriani for the good work that you have done. Nataka kushukuru mashule zetu ambao wameshiriki pamoja nasi. I want to appreciate for the family members for the cooperation ambao tumekuwa pamoja. Nataka kushukuru kwa wale wote ambao wamekuwa kwa WhatsApp mkatusaidia hii mbangio ya leo ikakuwa imekuwa imefanikishwa kulingana na kwa sababu ya contributions. I want to appreciate for the pathfinders from both judges and school from Meronge. Tunashukuru sana kwa yale yote ambao umefanya. On behalf of